Karibuni kwa uzinduzi wa ripoti ya ulimwengu ya uzalishaji wa kilimo ya mwaka 2020, uzalishaji kukiwa na janga. Mwaka huu, tutangazia athari za kulipuka janga kwa wadudu na magonjwa dhidi ya uzalishaji na uwezo wa mifumo yetu ya kilimo. Ingawa tunahuzunika kwa kutoweza kuwa sote pamoja Des Moines kwa uzinduzi wa mwaka huu, tunachukua fursa kuonyesha walio katika mstari wa mbele katika kilimo wakati wa janga, hasa wakulima, na kujua vyema changamoto zinazowakabili. Ripoti hii ya GAP isingewezekana bila juhudi, mchango na uongozi busara wa washirika na washauri wetu. Washirika hutusaidia na fedha za kufadhili ripoti ya GAP na shughuli zingine ambazo ni sehemu ya mpango wa uzalishaji duniani hapa Virginia Tech. Wafadhili wetu ni Bayer Crop Science, Corteva AgriScience, John Deere, The Mosaic Company, Smithfield Foods, na Virginia Tech's College of Agriculture and Life Sciences. Washirika washauri wetu husaidia pakubwa kazi yetu kupitia utaalamu wao na mifumo endelevu ya uzalishaji chakula na kilimo, lishe na uhifadhi wa vyanzo asili. Ningependa kumshukuru Daktari Alan Grant, mkuu wa Chuo cha Kilimo na Sayansi ya Maisha, na wakuu wengine wa kitivo na viongozi katika chuo cha Virginia Tech waliosaidia kufanikisha ripoti hii ya GAP. Tunatambua kuwa una maono sawa na yetu ya kuwepo usalama wa chakula na lishe duniani. Tunakukaribisha ujifunze mengi kuhusu ushirikiano wetu kote ulimwenguni, ushirikiano unaoangazia katika usalama wa chakula na lishe, kushirikisha vijana katika kilimo, lishe bora kwa wanyama na binadamu, na mengi mengine. Lolote unalofanya, popote unapofanya kazi ulimwenguni, Virginia Tech wanaweza kusaidia. Tunatafuta washirika wapya katika ripoti hii ya GAP, pamoja na mipango yetu mingine katika jukumu hili muhimu la mstakabali wa watu. Na sasa, furahia uzinduzi wa ripoti ya mwaka 2020 ya GAP, na asante kwa kujiunga nasi. Majina yangu ni Helen Wanjiku Awero. Naishi pia vi Joro Ward, Nakuru County, Kenya. Niko na shamba 2 acres na ninalima ng'ombe na ninalima kuku. Ninalima chakula ya ng'ombe na ninalima dairy goat na kuku. So sasa ninakamua maziwa. Ninapeleka soko. Ninalipwa cash in hand. Nafanya budget. Ninaenda ninanunua budget nilikuwa chenye si kuwa nacho hapa home. Ninaenda ninanunua na hizo pesa kiasi. Tuna teknolojia kidogo ya kukat the labor short. Sababu sasa tuseme kama kuna hiyo machine. Ya tukiwa tunataka kutengeneza silage, hiyo mashini ndio inatusaidia. Nimeweka maize jam na nikaweka wheat bran na nikaweka sunflower, nikaweka cotton. Sasa na hii minerals 1% na ndio DCP. Kuna moja si iliisha, sasa sijaweka, nahitaji premiums. Aya, sasa hapa nilikuwa na kang'ombe karoko. Kare ng'ombe roko mwenye hakuwa anatoa maziwa, alikuwa maziwa anatoa 3 liters. So nikataka kuimprove, nikauza huyo, nikanunua mwingine. Sasa mwenye niko naye, mwenye nilikamua asubuhi, wakati sasa amezaa huo, ninakamua 15 liters pande. Na hizi ni challenges, maneno ya ECF. ECF ni ugonjwa wa ngai wenye inakuwa costi sana hiyo kutibu. Ndio namwambia ng'ombe mkubwa ni 4000 kutibu hizo. Kuna sasa magonjwa zinataka vaccine, na kuna za hata za dairy goods za pneumonia zinatakiwa vaccine.
Sasa wakati hatuja vaccine wanagonjeka. Wakigonjeka sasa wakikufa, sasa unaona mapato yanarudi chini kwa sababu wakati huo utapata pesa. Na maji challenge, na hapa tena kunakuwa na jua kali sana. Sasa maji inakuwa ni shida. Sasa unaona hiyo inaweza kunifanya nilemewe kufanya nini, kulima na kufikia vision yangu mahali mimi nataka kufika. Na kiagasi, hata mvua inaweza nyesha kubwa, ipige chakula yenye ya mawe, ipige chakula yenye nimepanda. Sasa unaona kama ni soko, wakati huo utakuwa na soko, utakuwa na kitu ya kupeleka kwa soko. So vision yangu naomba Mungu aisaidie. Kama ama challenge nimesema hapa, nisikutane nayo hiyo, niweze kuwa na opportunities nyingi, niweze kufikia challenge zangu, niweze kufikia vision yangu. Miaka 30 ijayo, lazima tuzalishe chakula, lishe, nyuzi na nishati hai kwa watu karibu bilioni 10. Ni muhimu mno kuongeza uzalishaji wa kilimo, haswa wa wakulima wadogo ambao ndio tegemeo kubwa la chakula cha ulimwengu. Tumekumbushwa hivi karibuni juu ya umuhimu wa ujasiri katika njia zetu za uzalishaji chakula tukikabiliana na majanga. Janga husambaza magonjwa na kuleta wadudu waharibifu, huuguza na kuleta vifo kwa watu, mifugo na mazao kwa viwango vya kutisha. Hukatiza ukuaji wa uchumi na kuharibu maisha na rasilimali zetu. Kufungiwa watu sababu ya COVID-19 huenda kukapelekea watu zaidi ya milioni 100 kuingia katika umaskini uliokithiri na kufanya maradufu idadi ya watu walio katika hatari ya njaa kali. Minyoo ya msimu wa vuli ni janga la kimataifa na huharibu hadi tani milioni 18 za mahindi barani Afrika pekee. Katika miaka miwili iliyopita, China ilipoteza 40% ya idadi ya nguruwe wake kutokana na kuzuka kwa homa ya nguruwe ya Afrika inayoathiri mabara matatu. Kwa ripoti yetu ya 11 ya mwaka ya uzalishaji wa kilimo duniani, tutazingatia haya na mengine yanayotishia uzalishaji na ujasiri wa njia zetu za kilimo. Ukuaji uzalishaji wa kilimo ni muhimu katika kukabili mahitaji ya ulimwengu yanayozidi, na ujasiri unahakikisha kuwa mifumo yetu ya kilimo inakabiliana na matatizo yanayoibuka kwa njia sawa. Leo tutawasikiza wazalishaji na wataalam kutoka kote ulimwenguni wakielezea uzoefu wao wa tishio hili pamoja na teknolojia na utendakazi unaowasaidia wazalishaji kukabili na kupata afueni ya upesi kutokana na majanga. Hivi punde tutawaonyesha kielezo cha ripoti ya ulimwengu ya uzalishaji wa kilimo ya mwaka 2020 kinachofuatilia maendeleo ya malengo ya uzalishaji. Lakini kabla ya hilo, itasaidia kwanza kuelewa maana ya uzalishaji wa kilimo na inavyohusiana na ujasiri. Idadi ya watu na ukuaji wa mapato ni sababu mbili kuu zinazoongeza mahitaji ya bidhaa za kilimo. Na ijapokuwa idadi ya watu na mapato haizidi kwa haraka kama ilivyokuwa miaka 20 iliyopita, bado tunahitaji kuzalisha kiwango tosha cha chakula, lishe, nyuzi na nishati hai kwa watu karibu bilioni 10 ifikapo mwaka 2050. Wakulima wanaweza kutumia mikakati mbalimbali kuongeza utoaji wa kukidhi mahitaji haya. Wanaweza kuanzisha ardhi mpya ya kilimo kwa uzalishaji wa mazao au mifugo, wanaweza kuongeza unyunyuzaji katika maeneo mapya na kuongeza kiwango cha pembejeo za kilimo wanazotumia sasa katika ardhi zao, au kutumia mifugo zaidi ili kuongeza pato la nyama, mayai au maziwa. Mbinu hizi zinahitaji kutumiwa kimkakati ili kupunguza madhara kama vile upotezaji wa bioanuai, uharibifu wa mchanga, momonyoko na utoaji mwingi wa gesi chafu. Ripoti ya GAP yahimiza kuzingatia ukuaji wa jumla wa uzalishaji au TFP. Utatuwezesha kudumisha mahitaji ya watoaji na walaji sasa na katika siku zijazo. Ni muhimu kutambua kuwa uzalishaji wa kilimo ni tofauti na mavuno, japo mara kwa mara maneno haya hutumika kwa maana moja. Mavuno hukadiria kiwango cha pato kwa kima cha pembejeo. Kwa mfano, kiasi cha ngano kilichovunwa kwa ekari moja au kiwango cha maziwa yaliyokamwa kwa kila ng'ombe. Kipengee cha jumla ya uzalishaji hutumika kufuatilia jinsi pembejeo za kilimo zinavyobadilishwa kuwa pato.
Kwa mfano, TFP huongezeka pale mzalishaji anapotumia teknolojia za kisasa kukuza mazao ziada katika kiwango sawa cha ardhi, kazi na mbolea. Ongezeko kubwa la uzalishaji nguruwe nchini Marekani katika miongo kadhaa iliyopita kunaonyesha jinsi kipengee cha uzalishaji wa jumla kinavyofanya kazi na athari zake kwa mazingira ya kiuchumi wa ukuaji wa TFP. Ukuzaji wa nguruwe katika Marekani umeongezeka zaidi katika miongo michache iliyopita. Wakati huo huo, athari za kimazingira za ukuzaji wa nguruwe zimepungua ikilinganishwa na miaka ya 60. Sasa pauni ya nguruwe inahitaji nishati kidogo, maji kidogo, ardhi chache kwa 75% na utoaji mdogo wa gesi chafu wa karibu 8%. Ukweli ni kuwa gesi chafu kutokana na ukuzaji nguruwe ni 0.1% ya utoaji wa gesi hiyo kote Marekani. Na wakulima wa nguruwe wanatumia malisho kidogo kwa kila pauni. Sababu ni nini? Kuchagua na kuzalisha nguruwe za kizazi bora ili ziwe na afya nzuri na zile chakula kidogo na kutoa nyama zaidi, kuwepo utunzaji wa wanyama, nguruwe wenye afya na nguruwe wanaozalisha zaidi, lishe bora la kisasa, walia wakiwa ndani ili kuwalinda dhidi ya wanyama wanaowadhuru, hali ya hewa, vimelea na vifo. Mbinu bora za usimamizi wa kinyesi ya kuondoa samadi kutoka galani na kuitumia kupata nishati ya gesi ya kutumika kwa shamba. Wakati huo huo, uzalishaji wa mazao pia umeongezeka pakubwa. Ugunduzi wa aina mpya za mbegu za kilimo cha usahihi kunawezesha wakulima kuzalisha alfafa zaidi na mahindi na maharage ya soya kwa wingi kutumia ardhi ndogo, maji, viwadudu na mbolea kidogo. Sababu ya ukuaji wa TFP, watumiaji ulimwenguni kote wanafaidika na bidhaa bora, salama za nguruwe kutoka Amerika, huku athari za mazingira zikiwa kidogo kuliko hapo awali. Ili kuongeza uzalishaji, wazalishaji wa viwango vyote wanahitaji kufikia teknolojia mpya, maarifa sahihi ya kilimo na habari za soko kwa wakati. Wanahitaji njia nafuu za kupata fedha ili waweze kuboresha shughuli zao. Ukariri wa hivi karibuni wa utafiti kuhusu ujasiri wa kilimo uligundua kuwa zana hizi pia zinakuza udhabiti haswa katika kiwango cha shamba. Chad Lehman, mkulima wa nguruwe kutoka Illinois, anaelezea jinsi alivyobadilisha njia ya utunzaji wa wanyama wake kupitia kubadilisha malisho na makazi ili kuweka wanyama zaidi wakati wa kukatizwa ugavi na janga la COVID-19. Ni rahisi kwangu kuzungumzia njia ambazo hatukuathiriwa kwa sababu naona kama biashara yetu ni tofauti na biashara zingine nyingi. Kwa vile bado tulikuwa na kazi nyingi siku iliyofuatia baada ya kufungiwa kama tu tulivyokuwa hapo awali. Ukiwa na nguruwe 1045 za kulisha, kunahitajika mtu wa kuzitunza kila siku. Nguruwe hazitambui wikendi, hazitambui siku za mapumziko, na hazitambui majanga. Ilikuwa maisha kama kawaida. Ilipofika katikati ya Aprili, hapo hapo tulitambua kuwa tunahitaji kutafuta lishe tofauti kwa nguruwe wetu. Na kwa njia moja au nyingine, tutafute njia ya kuwazuia wasizidi kunona kwa vile hatukujua tutawazuia kwa muda gani. Vile vile ilibidi tuanze kufikiria na kutafuta mbinu bunifu zaidi za kutumia nafasi tuliyokuwa nayo, magala mengi na nguruwe wengi, kwa kuweza kutambua viungo tofauti na kuvipata na kuweza kuviingiza kwenye mfumo wa shamba letu. Hii ilitupa nafasi bora ya ushindani dhidi ya wenzetu kwa kuwa tuliweza kubadilika upesi zaidi pale tulipofanya uamuzi wa kubadilisha vyakula. Na ninahisi kweli tungekuwa bado tunapambana kutafuta nini cha kufanya na nguruwe wa pauni 350 kama hatungefaulu kuingiza migao tofauti kwenye chakula chetu kwa haraka. Katika biashara yetu, tunakabiliwa na shida wakati wote. Tunakabiliwa na ukame na mafuriko, mara magonjwa ya wanyama, halafu ongeza kushuka kwa bei ya bidhaa. Shida hizi sio geni kwetu. Tumezoea aina hizi za vikwazo. Tunakubali, tunajibadilisha na kutafuta nini kinachofanya kazi na kuzidi kuendelea mbele. Nyingi ya biashara yetu iko nje ya udhibiti wetu. Hatudhibiti hali ya hewa, hatudhibiti bei. Tunajaribu tu kuweka mahala pazuri wanyama kadri tuwezavyo ili tufanikiwe kila siku. Hiyo ndiyo kazi yetu.
Teknolojia zilizoboreshwa na utekelezaji ambao huongeza uzalishaji pia ni zana muhimu za kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa. Eneo la mwinuko la maji la Chesapeake Bay la ukubwa wa maili 1064 mraba na lililo kwenye majimbo sita kuanzia New York hadi Virginia ni mazingira nyeti ambayo tayari yanakabiliwa na athari za mabadiliko ya hali ya hewa pamoja na mvua zaidi na mmomonyoko wa udongo. PJ Haney, mkulima wa kizazi cha tano huko Virginia, anaelezea jinsi utelezaji wa kilimo cha utunzaji unavyolinda afya ya udongo na udhabiti katika shamba lake. Sisi tunatambua vyema hasa mara mbili, ambapo theluthi mbili ya kazi yetu huenda kwa ngano, shayiri, rapeseed ikifuatiwa na maharagwe ya soya. Tuko katika eneo la Chesapeake Bay, ambapo tunajali mno ziwa letu la maji na tunazidi kulitunza. Kilimo chetu kinajumuisha ulimaji anuwai wa kilimo bapa kama vile babu yangu alivyofanya miaka mingi iliyopita. Tukiendelea na ulimaji huu wa kuchimba kwenye chemichemi, inabidi tulime kwa bapa. Udongo hauna joto. Unahitajika kuacha 20% ya udongo wa juu na kutekeleza aina tatu ya uhifadhi. Ukulima bapa ndiyo njia ifaayo ili kupata natija. Tulijaribu njia zingine tofauti kama vile kutumia nitrojeni ili mbolea ienee moja kwa moja kwenye mchanga. Sio tu kwamba wakulima binafsi wanahitaji kuwa na ujasiri zaidi katika shughuli zao, njia zetu za usambazaji vyakula pia lazima ziwe na unyumbufu wakati wa shida. Nafikiria juu ya njia zetu za usambazaji vyakula muhimu. Tunakwenda dukani na tukiwa tunajua tu rafu zimejaa nyama na mboga na matunda, hata karatasi ya choo. Mara ghafla COVID-19 ikatufanya kutambua hatuwezi tena kwenda mikahawani. Watoto wetu hawapati tena chakula chao cha shuleni. Kwa hivyo sasa lazima tukutane haraka na kufanya maamuzi juu ya jinsi ya kuweka chakula, nyuzi na malisho ya kugawanywa ghafla wakati wa janga. Ni vipi tutahakikisha ya kwamba tasnia yetu ya ufugaji samaki itadumu bila kuwepo kwa huduma za mikahawa? Wauzaji maziwa wetu watafanya nini wakati hawawezi kusafirisha maziwa yao mashuleni? Tutafikisha vipi vyakula hivi kwa jamii ambazo zinahitaji zaidi, jamii ambazo hazifikiwi na huduma? Kwa idara ya watumiaji wa huduma za kilimo ya Virginia, fikra zetu za haraka zikawa, hebu tutumie mitandao yetu ya kijamii na mawasiliano na kusema heri kuwashauri wapi wataweza kununua chakula cha baharini, vipi hali ya sasa ya wakulima wa humu, hivi ndivyo tasnia yako ya maziwa ilivyo sasa. Usisahau unaweza kwenda kwa muuzaji wako na kuchukua matunda ya strawberries. Tulianza kuwatangazia kupitia mitandao ya kijamii ili watu wafahamu. Uzalishaji kwenye shamba na kote katika mifumo yetu ya thamani yote inasaidia katika udhabiti wa mifumo yetu ya chakula, lakini kielezo chetu cha shughuli za uzalishaji wa ekolojia ya kimataifa ya mwaka 2020 inaonyesha bado tuna kazi ya kufanya. Karibu katika kituo cha uzinduzi cha John Deere Technology Innovation Center hapa Champaign, Illinois, ambapo tunakuza ubunifu wa kuongeza uzalishaji katika ujasusi bandia, utambuzi mapema na unganisho la kusaidia wakulima kudumisha uzalishaji mzuri wa kulisha ulimwengu wote unaokua. Ili kuzalisha chakula kwa muda mrefu, malisho, nyuzi na uzalishaji wa bioenergy kwa karibu watu bilioni 10 mnamo mwaka 2050, tunahitaji kuzidisha pato letu kupitia ukuaji wa tija. Kielelezo cha GAP kinaonyesha kuwa jumla ya uzalishaji wa lazima uongezeke kwa kiwango cha wastani cha 1.73% kufikia lengo hili. Kudumisha uzalishaji wa kutoa chakula, lishe, nyuzi na nishati hai kwa watu karibu bilioni 10 ifikapo mwaka 2050, tunahitaji kuongeza ukuaji maradufu. Kinachosumbua zaidi ni kupungua kwa kasi ya ukuaji wa TFP katika nchi zenye mapato ya chini. Hivi sasa TFP inakuwa kwa 0.58% tu kwa mwaka. Hii iko chini kabisa ya lengo la maendeleo endelevu ya kuongeza maradufu ukuaji wa uzalishaji wa wakulima wadogo ambao wengi wao wanaishi katika nchi zenye kipato cha chini.
Katika nchi nyingi za kipato cha chini, haswa katika kusini mwa jangwa la Sahara, uzalishaji mdogo wa kilimo unalingana na kiwango cha idadi ya watu inayoongezeka kwa kasi na viwango vya juu vya ukosefu wa chakula, utapiamlo na umaskini. Wazalishaji katika nchi hizi wataendelea kutumia upanuzi wa ardhi kama chanzo chao cha ukuaji wa pato la kilimo. Hii italemea zaidi msingi wa maliasili na kuzidisha athari za mabadiliko ya hali ya hewa. Kama matokeo, wakulima katika nchi hizi wataendelea kuwa katika hatari ya wadudu wadogo na magonjwa ya milipuko kama vile nzige wa jangwani, ambao huangamiza au kuharibu chanzo cha chakula na mapato. Katika mifumo hii ya kilimo inayofanya kazi kwa wingi, magonjwa na utapiamlo hupunguza kwa kiasi kikubwa tija ya kazi za nyumbani na kuendeleza mzunguko wa umaskini ambao ni ngumu kutoroka. Kuongeza ufikiaji wa teknolojia za bei nafuu na maarifa juu ya mazoea yaliyoboreshwa ndio ufunguo wa wazalishaji hawa, na juhudi nyingi zinaendelea kufanya hivyo. Wakulima wadogo ni muhimu kwa usalama wa chakula, na tunapoangalia tunakoelekea katika miaka 10 ijayo au zaidi, tunajua kuwa tuko katika hatua za mageuzi. Kupitishwa kwa teknolojia mpya, mipaka iliyo wazi ya biashara ya chakula, mipaka wazi kwa teknolojia, na kwa kweli umuhimu ulioinuliwa wa shamba la wadudu wadogo endelevu itakuwa muhimu sana kuongoza mfumo wetu wa chakula kupitia changamoto za sio tu magonjwa ya mlipuko kama tunavyokabiliwa na hii mwaka, lakini changamoto zingine kama mabadiliko ya hali ya hewa. Tunajua kwamba wakulima wadogo hawahitaji tu mfuko wa mbegu, hawahitaji tu bidhaa ya kununua. Wanahitaji msaada kujua jinsi ya kupanda bora na jinsi ya kulinda mazao yao. Wanahitaji kufahamishwa zaidi. Wanahitaji habari za kidijitali viganjani mwao. Kila shamba, kila zao, kila mkoa, kuna changamoto tofauti na inahitaji njia za kitamaduni. Kwa hivyo, tunapaswa kusikiliza ili kufahamu kile kinachohitajika ardhini. Na kwa hayo, tunaweza basi kuleta suluhisho linalofaa ili kuwasaidia kukuza uzalishaji wao. Kupitishwa pana kwa teknolojia ya sayansi ya kilimo na teknolojia ya habari imekuwa kichocheo kikubwa cha ukuaji wa TFP katika nchi zenye mapato ya juu. Tangu miaka ya 70, karibu ukuaji wote wa pato la kilimo umetokana na ukuaji wa uzalishaji. Hata hivyo, mwenendo wa hivi karibuni unaonyesha ukuaji wa tija ya kilimo unapungua. Mapinduzi mapya katika teknolojia ya kilimo pamoja na akili ya bandia na CRISPR yana uwezo wa kuongeza uzalishaji tena katika nchi hizi. Teknolojia zinazonuiwa kuongeza uzalishaji husaidia wazalishaji kujiandaa na kukabiliana na milipuko ya wadudu na magonjwa. Kwa mfano, teknolojia sahihi za kilimo sahihi huwapa wazalishaji tarakimu ya wakati halisi ambapo zinaweza kutumika kufuatilia na kutenganisha milipuko ya magonjwa katika mazao au mifugo. Aina za mbegu zinazostahimili wadudu huacha milipuko kabla ya kuanza. Na mbinu za kilimo na virutubisho huzuia mmomonyoko wa udongo na hupunguza uvujaji wa virutubisho wakati wa mvua kali. Sera na uwekezaji unaosaidia ukuaji wa uzalishaji na udhabiti umeainishwa katika ripoti ya GAP. Hizi ni pamoja na kuwekeza katika utafiti wa umma na maendeleo ya kilimo na mifumo ya ugani, kukubali teknolojia za msingi za sayansi na habari, kuongeza upatikanaji wa masoko ya pembejeo na mazao ya kilimo, kupanua na kuboresha biashara ya kikanda na kimataifa, kupunguza taka ya chakula na upotezaji wa baada ya kuvuna, kukuza ushirikiano kwa maendeleo ya kilimo na lishe. Uwekezaji katika sekta ya umma, utafiti wa kilimo, maendeleo na mifumo ya ugani ndio msingi wa ukuaji wa tija ya kilimo. Walakini, changamoto za kiwango cha janga ni shida ngumu na zinahitaji mbinu jumuishi za utafiti. Daktari Cyril Clark, makamu wa rais mtendaji na mudiri wa Virginia Tech, ni daktari mtaalamu wa mifugo na dawa. Anaelezea mbinu ya utafiti wa One Health wa chuo kikuu juu ya magonjwa ya mlipuko. Ni muhimu sana kuelewa kuwa kuna uhusiano usioweza kutenganika kati ya afya ya binadamu, afya ya wanyama na mazingira. Na afya ya wanyama ni pamoja na afya ya wanyama pori na wanyama wa kufugwa pia. Na kuelewa uhusiano huu ni muhimu, sio tu kuweza kudhibiti magonjwa kama yale tunayoyashughulikia sasa, kama COVID-19. Lakini ukweli, janga hili ni janga moja tu au changamoto moja ya ugonjwa mmoja tu kati ya mingi ambayo tumekuwa tukikabiliana nayo kwa miaka mingi. Na kusema ukweli, tutaendelea hadi huko mbele.
Karibu robo tatu ya magonjwa ya kuambukiza yanayoibuka kwa watu hutokana na wanyama. Kwa hivyo, unganisho hilo, uwezo huu wa vimelea vya magonjwa kwa bakteria, virusi na kadhalika kupitishwa kutoka kwa mnyama kwenda kwa mwanadamu, mteremko huo huja chini ya maelezo ya ugonjwa uitwao zoonotic, na ugonjwa huu wa zoonotic, kama ilivyo virusi vya corona, ni muhimu sana. Mfumo huu wa One Health unaanza kutambua uhusiano huu usioweza kutenganika kati ya afya ya binadamu, afya ya wanyama na afya ya mazingira. Na uhusiano huu ni muhimu sana, lakini pia ni ngumu sana. Kwa hivyo, kushughulikia shida yoyote kama hiyo, lazima uchukue njia ya kupitisha nidhamu kwa kiwango ambacho utahitaji kuwakutanisha watu wenye aina tofauti ya uzoefu wa nidhamu na maarifa ili kusoma kwanza na kuelewa shida na kisha isuluhishe. Dhamira kuu ya taasisi ya ruzuku ya ardhi kama yetu ni kutambua kwamba tuna dhamira ya utatu ambayo tumejitolea kwa elimu, tumejitolea kufanya utafiti na kugundua, na tumejitolea kuchukua bidhaa ya elimu na kugundua na kuhamisha hiyo kwa kuboresha jamii tunayotumikia. Tuko katika mchakato sasa hivi huko Virginia Tech ya kuanzisha kituo ambacho kitazingatia magonjwa yatokanayo na zoonotic na arthropod. Na watu ambao wanaongoza juhudi hiyo ni wasomi wetu ambao wana sifa ya kimataifa kwa ubora wa kazi zao. Na huenda zaidi ya uwezo au uwezo wa chuo kikuu kimoja. Na kwa hivyo, tunapoendeleza kujitolea kwetu kwa afya moja, tutaendelea kushirikiana na washirika kwa njia ambayo inapanua kujitolea na ushiriki wetu katika kila mkoa ndani ya jumuiya ya madola ya Virginia, Marekani na ulimwengu. Teknolojia inayotegemea sayansi kama msingi ni muhimu ili kuongeza uzalishaji katika mizani yote ya uzalishaji. Leo, uvumbuzi wa kibiolojia au wa kiasilia unatumiwa kwa kushirikiana na zana za kawaida za kudhibiti wadudu, kuzuia na kudhibiti milipuko ya magonjwa. Nyanja ya biolojia ni kitengo pana mno, na kwa sababu hiyo, hakuna fasili moja inayokubalika. Labda ile inayokubalika zaidi pana na pana zaidi ni suluhisho la chanzo asilia. Kuna mabilioni yake ambayo hayajajaribiwa au kugunduliwa eneo lilokolea utafiti mpana. Unapofikiria juu ya changamoto iliyo mbele ya kilimo, na ikiwa ni muongo mmoja au miaka 50 ijayo, inabidi tuendeshe ufanisi zaidi nje ya mifumo ya uzalishaji. Kwa hivyo, yote hayo husababisha shinikizo zaidi juu ya suluhisho zilizopo ambazo ziko mahali hapo, na ndipo biolojia inapoanza kucheza. Wanashirikiana na suluhisho la kawaida, lakini huongezea. Kwa hivyo, anguka mdudu wa jeshi, jina lake la Kilatini ni Spodoptera frugipeda. Kwa hivyo, frugipeda inamaanisha matunda yaliyopotea. Ni jina linalofaa sana kwa sababu ni wadudu waharibifu wanaoweza kuharibu mazao kwa siku moja au mbili. Ni yenye ukali sana na inaweza kushambulia mazao mbalimbali, na kwa bahati mbaya, mazao mengi muhimu sana kwa chakula cha ndani haswa barani Afrika na sehemu za Asia Pacific. Wanyama ambao asili yao ni kuwinda wenzao, magonjwa ya asili ya minyoo jeshi, hakika hawapo kwa wingi katika maeneo hayo. Kwa hivyo, njia za udhibiti wa asili wa wadudu hazichezwi ukifika Afrika na unapofika Asia Pacific. Moja ya tabia ambayo wadudu waharibifu wanayo ni wakubwa kula mabuu madogo na mayai. Hiyo inamaanisha ukiweza kuchafua baadhi yao na virusi au kuvu, tabia hiyo inahimiza kuenea kwa wakala wa kudhibiti idadi yao. Kwa hivyo tena, wadudu wenye changamoto kubwa ambayo itachukua zana anuwai ili kugundua, itachukua usumbufu wa kujamiana, itachukua mwanzo wa kiwango cha uchafuzi katika idadi yao
itachukua mwanzo wa kiwango cha uchafuzi katika idadi yao mapema na kutegemea tabia hiyo ya asili kueneza ugonjwa ndani ya idadi yao. Na itachukua kemia ya kawaida kuidhibiti kwa sababu idadi yao ni kubwa sana na kiwango cha uharibifu unaoweza kufanyika ni mkubwa sana. Hivi kwamba, udhibiti wa 90% hautoshi na minyoo hiyo ya msimu wa kupuputika, na kwa hivyo unahitaji kufikia viwango vya juu sana vya kinga kudhibiti. Tofauti za kimaumbile zilizohifadhiwa katika jamii pori za mazao makuu kama viazi zinaweza kufunua siri za kuunda aina ambazo zahimili wadudu, zinavumilia ukame na zenye lishe zaidi. Katika kituo cha viazi cha kimataifa CIP, tulianza kazi hii mnamo miaka ya 70 kwa kuzingatia mmomonyoko wa maumbile uliokuwa ukiendelea. Na baadaye, mnamo miaka ya 90, tatizo la mabadiliko ya hewa lilidhihirika. Halafu, sababu hizi mbili zinafanya kuhitajika kwa ukusanyaji vijidudu kwa sababu vilikuwa vinapotea, mmomonyoko wa maumbile ulikuwa ukifanyika na aina na chimbuko zilipotea kwa ukweli. Usalama wa chakula ndio msingi wa falsafa hii ya kuhifadhi bioanuwai ya ulimwengu kwa mstakabali wa ubinadamu. Kwa hivyo, tunabaki ajeni dhidi ya sababu yoyote ambayo inaweza kuathiri uzalishaji wa chakula ulimwenguni. Kuendeleza aina mpya ni kwa taratibu kutokana na mabadiliko makubwa yanayotokea ulimwenguni yanayosababishwa na mabadiliko ya hali ya hewa. Kinachohitajika kufanywa badala ya hivi ni kubadilisha aina mpya kupitia maboresho shirikishi na wakulima na kwa kiwango kikubwa. Kwa hivyo, kukiwa na viazi vilivyoboreshwa kisayansi na viazi kwa jumla, tunaweza kupunguza utapiamlo na viwango vya upungufu wa damu, haswa miongoni mwa watoto na akina mama. Tunazingatia juhudi zetu katika kuongeza maadili ya lishe ya viazi kupitia uboreshaji wa maumbile au kile tunachokiita biofortification. Hii ni njia mbadala ya kuboresha afya katika jamii maskini, ambapo watu hawawezi kupata chakula kilichoimarishwa sokoni au virutubisho vya vitamini. Wakati mwingine nyama pia huwa adimu kupata katika jamii hizo. Uwezo wa kupatikana madini ya chuma hufikiriwa kuwa juu katika viazi kuliko nafaka na jamii ya kunde kutokana na uwepo wa viwango vya juu vya vitamini C. Na hii huwezesha ufyonzaji wa chuma. Viazi vina viwango vya chini vya asidi aina ya phytic. Hivi ni vizuizi vya ufyonzaji chuma mwilini. Habari njema ni kwamba CIP inaendelea kutafiti viazi mwitu ili kukuza aina mpya ambavyo vina uwezo kukabiliana na hali ya hewa. Sasa, sababu ya makusanyo ya nyenzo hizi zinazotathminiwa ndizo zinapatikana kwetu kwa urahisi. Tunazo katika hifadhi na tunaweza kuzitathmini. Uimara wao unajulikana. Kwa mfano, kwa ugonjwa muhimu sana wa kuvu unaojulikana kama late blight, na hivi karibuni pia kwa wabacteria wilt. Nyenzo hizi za mwituni pia zimechunguzwa ili kubainisha uvumilivu wao wa joto na ukame, dhiki ya biotic na pia thamani yao ya lishe lake. Kwa hivyo, ikiwa utaweka pamoja utumiaji wa mbinu mpya za uboreshaji, zana mpya tulizo nazo katika uboreshaji wa maumbile, basi kutumia jeni hizi zinazopatikana katika nyenzo hizi ni rahisi zaidi. Teknolojia na mazoea ya kuongeza uzalishaji pekee haitoshi kuhakikisha udhabiti. Mifumo ya kilimo dhabiti pia inategemea mtaji wa kijamii, mtandao wa uhusiano dhabiti kati ya watu wanaoishi na kufanya kazi katika jamii au jumuiya. Kwa muda mrefu sana, ukosefu wa usawa wa kijinsia na ubaguzi wa rangi umewatenga watu ambao wanaweza na wanapaswa kuwa washiriki wanaostawi katika mifumo yetu ya kilimo. Hili sharti libadilike ikiwa tunataka kuongeza uzalishaji wetu endelevu wa kilimo na kuimarisha natija. Nchini Burkina Faso,
Kihistoria, wanawake wameachwa nje ya soko linalozidi kustawi la uzaji wa kuku. Wanawake hao ambao wanafuga kuku mara nyingi hawaoni faida za kiuchumi za kazi zao, na wengi hawana hata udhibiti wa pesa wanazopata kwa familia zao. Selevey, mpango unaotekelezwa na Tanager, shirika la maendeleo la kimataifa, lilifanya kazi ya kukuza na kubadilisha sekta ya kuku nchini Burkina Faso ili kuongeza ubora, ufanisi na ufikiaji wa huduma za kuku unaojumuisha kuboresha hali ya kiuchumi ya wanawake na ya kijamii ndani ya ugavi na kuongeza matumizi ya vyakula salama na vyenye lishe. Nilitaka niwe na kuku kwa sababu niliona watu wengine wakiwa nao, lakini hatukuwa na nafasi ya kuwaweka. Sasa nina banda la kuku. Ninafurahia kuwalea. Inahitaji uamuzi. Kuwa huru kufuga kuku ni hatua kubwa kwangu. Unaweza kuona jinsi ufugaji wa kuku ni mzuri nyumbani. Hapo awali, wanaume hawakuwaruhusu wake zao kuwekeza katika shughuli za kulea kuku. Lakini leo, sababu ya uhamasishaji, wanaona faida za ufugaji wa kuku katika boma lao. Akina mama wengine wanasema kuwa waume zao hawakubali kuwasaidia katika ufugaji wa kuku. Tunachukua muda kuwafundisha. Wakati mwingine, tunaona mabadiliko katika familia tunazofundisha. Na wenzi wao husaidia kueneza habari kwa wenzi wengine. Katika maeneo ya vijijini, wanawake hawana uhuru kama wale wanaoishi mijini. Lakini kwa kawaida, inaonyesha kuwa ili familia ifanikiwe, kuna haja ya kuwa na maelewano baina ya waume na wake zao. Nilikuwa mhudumu wa pekee wa gharama za familia. Walakini, kwa kuwa mke wangu aliwekeza katika ufugaji wa kuku, ilitusaidia sana. Ilitusaidia kulipia ada ya shule ya watoto wetu na ilitusaidia kujenga nyumba nyingine ya nguruwe. Shughuli ya kukuza kuku ilitusaidia kuboresha maisha yetu. Kazi ninayofanya inanufaisha sana. Baadhi ya watu wamefurahia kazi yangu sana. Hivi kwamba wao huja kutoka vijiji jirani kuzungumza nami, na watu wengine hata hunipigia simu ili kupata ushauri ambao mimi huwapatia. Shukrani kwa mradi wa Selevey. Mimi na mume wangu sasa tunaweza kukaa na kufanya mazungumzo baina yetu. Ikiwa ninataka kuuza kuku wetu, na mwarifu mume wangu. Baada ya kuziuza, na muonyesha faida niliyopata, na tunaamua jinsi ya kuisimamia pamoja. Nini cha kutenga kama karo ya shule, chakula, na akiba yetu ya dharura. Yote haya yametokea kwa sababu ya ufugaji wa kuku. Ubaguzi wa rangi nchini Marekani umewazuia wakulima wa Amerika wa asili ya Kiafrika kufikia uwezo wao kamili. Familia ya PJ Haney bado inalima ardhi iliyonunuliwa na babu wa babake aliyekuwa mtumwa wa zamani hizo. Lakini safari yao ya kukuza shughuli zao kwa vizazi vyote imejaa vizuizi na vitisho. Baba yangu alivumilia ubaguzi wa hali ya juu akianza kilimo. Na baada ya kuanza, wakulima wa eneo hilo hawakufurahishwa na kiwango cha ukuaji alichokuwa akifanya. Na vifaa vikapigwa risasi, majengo kuchomwa, na changamoto zingine tele ambazo hakupaswa kuvumilia. Hata serikali ya shirikisho ilimbagua baba yangu na idara ya kilimo ya Marekani na washirika wake. Na sio familia yetu pekee, lakini hata maelfu ya familia za wakulima wa Amerika wa asili ya Kiafrika kote nchini walinyimwa ufikiaji wa mtaji na mkopo. Na kwa kweli, ilichukua vizazi kustawisha shamba. Takwimu zitakuonyesha kuwa mnamo mwaka 1920, kulikuwa na wakulima milioni moja wa Amerika weusi hapa nchini. Katika mwaka 1996, walikuwa wachache, idadi ya chini ya 50,000. Moja ya kazi kuu niipendayo ni shirika linaloitwa Baraza la Wakulima Weusi. Mimi sasa ni mwenyekiti wa shirika hili. Ni shirika lisilo la faida ambalo dhamira yake ni kuboresha ufanisi, uzalishaji na ukulima endelevu wa mazao ya weusi. Nimeona kuna hamu kuu ya kuingia katika kilimo kwa jamii ya Waafrika wa Amerika.
ningependa kuona zaidi katika uzalishaji wa mazao mfululizo ambayo tunafanya hapa. Walakini, kizuizi cha kuingia kiko juu sana. Watu wanasema ikiwa haukuzaliwa kwenye kilimo au haujaolewa katika kilimo, ni ngumu kuingia kwenye kilimo. Kujua ukosefu wa haki wa kihistoria uliopo, tunahitaji kutambua kwamba mtoto mchanga huyu mweusi hata kuwa na usawa, mizani ya sawia, na taarifa ya mtiririko wa pesa kama yule jirani upande wa pili wa barabara. Na hapo ndipo tunahitaji mazungumzo mazito mezani. Kwa kando mkinia, ambapo tunaweza kuzungumza kuhusu ni vipi tutakuza mmea ujao wa wakulima weusi. Sababu tusipofanya hivyo, nani atafanya? Wakati watu wanapotengwa katika mifumo yetu ya kilimo, tunakosa uzoefu muhimu na uvumbuzi ambao una uwezo wa kuboresha uzalishaji, uendelevu na udhabiti. Mfumo wa vyuo vikuu vya ruzuku ya ardhi ya mwaka 1890 uliundwa baada ya vita vya wenyewe kwa wenyewe kuwapa Waafrika wa Marekani elimu ya kilimo. Leo, miaka 130 baadaye, wanahudumia jamii nzima ya kilimo. Kuna jina lisilofaa katika jamii ya mwaka 1890. Wakati mwingine watu wanahisi kuwa kazi ya kuendelea katika vyuo vyetu vikuu inalenga tu kwa jamii nyeusi. Huo ndio ukweli kwa hakika. Kwa sababu tunajiona kama wataalamu wa ugani. Tunajiona kuwa wenye mstari wa kuongoza wa ufikiaji na ushiriki wa sayansi. Na kwa hivyo, walengwa wetu hawajafafanuliwa na rangi, ingawa tuna nia maalum na hufanya kazi na hadhira iliyowasilishwa na jamii za rangi. Hakika hiyo iko kwenye dhamira yetu ya undani na tunapenda kazi tunayofanya. Lakini tija na uwezo wa utafiti wetu uko mbele zaidi kuliko wa jumuiya. Huu sio wakati wa kumtenga mtu yeyote, tunahitaji kila mtu mezani. Ninapofikiria kuhusu kazi ya wakulima weusi, wakahawia na wanawake na michango ambayo wamefanya kwa kilimo kupitia uvumbuzi wao, urithi wao, kukumbatia mazingira yetu, uvumbuzi na ubunifu ni muhimu sana. Lakini wanahitaji fursa ya kuwa mezani. Tunapowapa rasilimali hizo na fursa hizo, sisi tuko bora kama jamii kwa ujumla. Kudumisha uaminifu baina ya jamii kwenye mifumo yetu ya kilimo, kunashinda vizuizi na kunawezesha upitishwaji wa teknolojia mpya na mazoea ya uzalishaji na udhabiti. Katika mwaka 2008, shirika la Mosaic kwa ushirikiano na Sigal Foundation liliunda Krishi Joti, mpango wa kuboresha njia za kilimo na maisha katika wilaya mpya ya jimbo la Haryana nchini India. Hapo mwanzo, ilikuwa ngumu kupata ushiriki wa jamii, kwani walikuwa wakipinga mageuzi. Kwa mikutano ya kawaida na jamii, timu ya taasisi ilifaulu kujenga uaminifu nao. Ninajishughulisha na kilimo. Tangu utotoni wangu, tumejishughulisha na kilimo. Baba yangu pia alikuwa mkulima. Hapo awali, hatukuelewa sana kuhusu kiwango cha mbolea cha kuwekwa. Miaka miwili nyuma, mradi wa Krishi Joti ulikuja kijijini chetu. Mosaic na Sigal Foundation walitushauri na pia wakajifunza kutoka kwetu juu ya kipimo cha mbolea na samadi na juu ya mavuno. Tuliwaeleza kuhusu njia zetu za kilimo. Kisha tukaarifiwa juu ya umuhimu wa afya ya udongo. Udongo kutoka mashamba yote ya wakulima katika kijiji ulipimwa na timu za Mosaic na Sigal Foundation. Udongo kutoka shamba langu pia ulipimwa. Nimelima kwa miaka 10 sasa. Tunalima nyanya, vitunguu na mazao mengine. Sigal Foundation ilituongoza kupima mchanga wetu na kutufahamisha kiasi sahihi cha mbolea kulingana na vipimo vya mchanga. Tulipata zinki, boroni, sulfuri, magnesiamu na virutubisho vingine vya mazao. Unaweza kuona tofauti katika zao la kitunguu kwenye shamba langu. Kwa upande mmoja, tulitumia njia zetu za kawaida na kwa upande mwingine, tulitumia mbinu zilizopendekezwa. Ili kushughulikia matatizo ya maji, mabwawa ya kukagua yalijengwa ili maji ambayo kawaida huelea juu ya mashamba yao wakati wa msimu wa masika na wakati mwingine kuharibu mazao pia yalizuiwa ndani ya chemichemi.
Hii iliboresha maji ya kunywa na kuunda hifadhi ambayo baadaye inaweza kutumika kunyunyizia mazao. Ninaamini kuwa mazoea ya kilimo ya kisayansi kama haya yatawavutia vijana kujihusisha na kilimo. Watu wako kazini na hawalazimiki kufanya kilimo. Sisi hatuna tasnia nyingine yoyote au kazi isipokuwa kilimo katika eneo letu, na kilimo cha kisayansi huongeza mazao na faida, na vijana wanahimizwa kujihusisha na kilimo. Mazoea ambayo wakulima walitambulishwa kwayo kupitia mpango huo yalisababisha kupatikana mavuno mengi zaidi katika mazao yao yote matatu, haradali, mtama na ngano, na hii ilisababisha mapato makubwa zaidi kwa wakulima walioshiriki. Kwa kujenga uaminifu na kusikiliza shida za wakulima, Krishi Joti inasaidia kubadilisha jamii hizi, na mpango huu unapanuka hadi vijiji vingine vingi katika majimbo tofauti ya India. Funzo tunaloondoka nalo hivi leo ni kwamba kufikia malengo yetu ya ulimwengu ya uzalishaji, usalama wa chakula, lishe, uendelevu na ukuaji wa uchumi, kunahitaji busara na kujitolea kwetu sote, iwe sisi ni wazalishaji au watumiaji. Tunazidi kuendelea, lakini ili kuhakikisha hatupotezi mwelekeo, lazima tuongeze juhudi zetu za kuzidisha uimara wa mifumo yetu ya kilimo, haswa kwa kuzingatia milipuko ambayo inaweza kuharibu maisha na hali ya kuishi. Mwishowe, tunatoa shukrani zetu za dhati kwa washiriki wa ripoti yetu ya GAP ya mwaka 2020, na haswa kwa washirika wasaidizi wetu na washauri wetu ambao wamefanikisha ripoti hii ya GAP. Tunakuhimiza usome ripoti hii unayoweza kuipakua kutoka wavuti wetu globalagriculturalproductivity.org. Asante kwa kujiunga nasi. Tunatarajia kuendelea na safari hii pamoja nawe. Thank you.